Siku hii ya leo nimekuwa na mkutano kati ya yangu na Prime Minister wa Burundi, na tumeongea kuhusu uhusiano kati ya Kenya na Burundi na vile tunaweza kuendeleza uhusiano huo. Tumeongea maneno ya uchumi, maneno ya kuhusiana mambo ya tourism na vile tunaweza kufanya inchi zetu mbili ili uhusiano kati ya watu kwa watu uendelee kuimarika. Na pia tumeongea kuhusu sisi kama wanachama wa East African Community na pia kama wanachama wa International Conference on the Great Lakes, na vile tunaweza kuhusiana kati ya inchi hizi mbili ili tuendelee kutekeleza mikataba ambayo tumetia kati ya yetu chini ya hizi organizations. Na pia tumeongea juu ya vile tunaanza kucooperate kati ya Kenya na Burundi kuendeleza maneno ya usalama katika eneo hili la Ziwa Kuu.